ndugu yangu, nilikwambia ukitafuta matako angalia kizungu, shape ni ya mjaluo, rangi ni ya mkosi, nywele ni ya muitaliano, ndugu yangu huyo, figa ni ya mchai, ndugu yangu huyo eka kwa nyumba namba ngapi, namba 8, alafu akuje kwa nyumba mchore namba 7, alafu anampiga shot ngapi, shot 6, hizi vitu unatoka hapa ndugu yangu, unampiga 5. Una drunk wapi hapa? Hivi fike 4. Hizi ndio kushamaliza kazi. Wewe unatoa wapi ndugu yangu? Hey! Nikutafute lini? Nikonnect hata saa ina mmoja ndugu yangu. Tafuta nikuonyeshe mambo. Ah! Ndugu yangu. Sundo. Hapana, ngoja. Sundo huyu hapa hivi. Sema out kid ama hii ni gani? Ndio huyo. Hebu ni mwambie. Ah, huyu si. Hey, hey. Unaharibu wewe. Sasa nani ngombe dume black madoa doa. Fire ni muuliza tu kumuita tu na anaanza mangumi kunipika.